Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika channel hii ya Nurdin Media. Karibu sana kwenye channel yetu. Tunafurahi sana kukuona hapa ukiwa unatizama video hii na hakikisha pia unajiunga na channel yetu kwa kusubscribe. Gusa alama nyekundu iliyoandikwa subscribe ili unapata mafundisho yanayokuwa yakiwekwa hapa. Katika video hii utajifunza mambo ambayo yanaharibu udhu. Yaani unapokuwa umetawadha, kuna mambo kadhaa ambayo ukiyafanya basi udhu wako unakuwa umeharibika. Basi hakikisha unatazama video hii mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu katika imani, kama nilivyosema, tunakwenda kujifunza mambo yanayoharibu udhu. Sawa, mambo yanayoharibu udhu ni kama yafuatayo. Kitu cha kwanza ambacho kinaharibu udhu ni kutokwa na haja, kama vile mkojo, kinyesi au upepo. Hii inaharibu udhu kwa sababu mwili unakuwa umejaa uchafu. Unapokuwa umetokwa na haja ndogo au kubwa, sawa, basi udhu wako unakuwa umeharibika. Lakini pia la pili, kulala au kupumzika sana. Yaani tunapokuwa tunasema kulala, manake ni mtu awe amesinzia. Unaweza kulala au umesinzia. Kwa hiyo lengo hapa ni kusinzia. Kulala kwa kina au kupumzika sana kunaweza kuharibu udhu kwa vile huondoa hali ya uangalifu. Hiyo ni jambo la pili. Lakini pia jambo la tatu ambalo linaharibu udhu ni kufanya ngono. Hii inaharibu udhu kwa sababu inahusisha kutoa maji ya mwili au kumwaga. Mtu anapokuwa amefanya ngono, basi udhu wako unakuwa umeharibika. Lakini jambo la nne tena ni kugusa sehemu za siri kwa makusudi. Kwa makusudi, kuchangia au kugusa sehemu za siri. Kwa mfano mtu kugusa sehemu za siri ya haja kubwa au haja ndogo, sawa, basi sehemu hiyo ukigusa kwa makusudi, udhu wako unakuwa umeharibika. Lakini la tano, kupiga hewa kutoka kwa matumbo. Yaani hii kutoka kwa matumbo, hii pia inaharibu udhu kwa vile ni ishara ya kutolewa kwa uchafu kutoka kwa mwili. Yaani unapokuwa umenyampa, sawa, basi udhu wako unakuwa umeharibika. Lakini pia la sita, kupoteza ufahamu. Akiwa mtu amepoteza ufahamu, udhu unaharibika. Yaani mtu anapokuwa labda amepoteza ufahamu, udhu wake huwa unaharibika. Kutokwa na damu. Kutokwa na mzunguko wa hedhi au jeraha. Damu kutoka kwa hedhi au jeraha pia inaharibu udhu. Sawa? Lakini pia yani mtu anapokuwa ametokwa na damu, amepata jeraha, sawa, udhu wake unakuwa umeharibika. Yani anakuwa hana udhu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nimekuwekea hapa, sawa, ambayo utafahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaweza kuharibia udhu wangu. Yoyote kati ya haya yanayotokea baada ya kupata udhu yanahitaji mtu afanye udhu tena ili kuwa safi kwa sala na ibada nyingine zinazohitaji udhu. Kama utakuwa na maoni, kama utakuwa hujaelewa, basi unaweza ukaweka comment hapo chini nasi tutapita pia kuzijibu inshallah. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.